Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tutakuwa tunaangalia kile kitabu tamthilia ya Kigogo. Na tunalo swali hapa ambalo tutakuwa tunalijibu. Swali lenyewe linasoma, tamthilia ya Kigogo haijapitwa na wakati. Fafanua hoja 10 kudhibitisha kauli hii kutoka kwa tamthilia yenyewe. Na kwa hivyo mtazamaji, swali hili ndilo tutakuwa tunashughulikia katika video hii, na tunakuomba utazame video hii hadi mwisho ili ukapate kauli nyingi iwezekanavyo. Kumbuka tulisema katika mtihani wa tatu wa Kiswahili, hoja ndizo uokoa wanafunzi. Unatoa hoja nyingi iwezekanavyo na utaweza kupata alama zote. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana kwa wale ambao wamejisajili. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru. Tunakuomba tu jambo moja, bonyeza alama ya like kwa video hii, na itapendekezwa kwa watu wengine ambao wanasoma Kiswahili. Na kwa hivyo turudi katika kujibu lile swali. Unaambiwa tamthilia ya Kigogo haijapitwa na wakati. Kwa hivyo ni kauli ambayo inafanya nini? Inakanusha tamthilia ya Kigogo haijapitwa na wakati. Ni kama kwamba ulikuwa umesema imefanya nini? Imepitwa na wakati. Sasa wanakuambia hapa haijapitwa na wakati. Unaambiwa fafanua hoja 10 kudhibitisha kauli hii kutoka kwa tamthilia yenyewe. Kwa hivyo toa hoja zako ili kudhibitisha ile kauli wamekupatia pale. Uitetee ili upate alama 20. Na usifikiri ni mchezo, itakubindi ufanye kazi, upate hoja nyingi ili upate zile alama. Na sisi tumekuandikia hoja hapa, na tutakuuliza pia utuandikie zako pale chini katika comments. Tuandikie kauli angalau moja ama wazo angalau moja pale, na wanafunzi wengine wanapokuwa wakisoma watapata ile kauli yako na watashukuru. Kauli yetu ya kwanza ya kuonyesha kwamba tamthilia ya Kigogo haijapitwa wakati ni kwamba kuna migomo ama kuwepo kwa migomo katika tamthilia, kama vile walimu na madaktari. Katika jamii yetu pia utapata kuna ile migomo ya walimu na madaktari. Kwa hivyo ni tamthilia ambayo ni kioo cha jamii ama ina uhalisia fulani katika maisha ya sasa. Pili, kuwepo kwa uridhishaji wa uongozi, kama vile Manjoka alikuwa anataka kufanya nini, kumridhisha mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Ngao Junior. Tatu, kuwepo kwa maandamano ya wanaharakati. Alafu nne, utegemezi wa mikopo na misaada kutoka ugaibuni. Zagamoyo inategemea mikopo na misaada kutoka ugaibuni. Haya yote yanaonyesha kwamba ile tamthilia ya Kigogo ni uhalisia, ama inaonyesha kwamba haijapitwa na wakati. Mambo yale yanatendeka kule, yanatendeka katika dunia tunayoishi. Kauli inayofuata, baadhi ya washauri wa viongozi huwapotosha, kama vile Kenga alikuwa anampotosha Manjoka kwa ushauri mbaya. Kwa hivyo ile kauli inaonyesha kwamba viongozi wanapewa ushauri mbaya na wale ambao wamewazunguka. Na katika jamii yetu pia kuna viongozi ama kuna washauri wa viongozi ambao huwaongoza ama huwapa ushauri mbaya, na wanaishia kufanya matendo mabaya ambayo yanaathiri wananchi. Tumefika katikati ya somo hili mtazamaji. Kama hujajisajili, chukua sekunde 2-3, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Pia tuandikie comment hapo chini na tutashukuru sana. Tunaenda mapumziko kidogo, tunarudi sasa hivi. Yeah.
Karibuni watazamaji katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza alama ya like, alama ya kengele, na pia umeweza kubonyeza alama ya like na subscribe zote hapo chini. Na letu ni kukushukuru sana na kuomba kwamba utafanikiwa katika kila kitu unachokifanya. Tuangalie kauli inayofuata, kauli ya tano. Wananchi kulipa kodi bila kupata huduma wanazostahili. Wananchi wao wanalipa ushuru kama pale kama vile soko la chapakazi, utapata kwamba lilikuwa lina uvundo ama lina uchafu. Maji machafu yametapaka kila pahali, inaonyesha kwamba wananchi wanaendelea kulipa kodi ili hali wanaona kila kitu akiko sawa. Kauli inayofuata, sera mbaya za uongozi zinazosababisha umaskini. Utapata kwamba sera mbaya za uongozi zinazosababisha umaskini, kama vile manjoka alikuwa anafunga lile soko iliali lilikuwa linategemewa sana na wananchi wa pale Sagamoyo. Kauli inayofuata ni kwamba viongozi kuidhinisha biashara haramu. Kama vile utapata Mama Pima alikuwa amepewa kibali cha kuuza pombe haramu kutoka kwa manjoka. Alikuwa amepewa ile idhini. Yaani yeye alikuwa anauza ile pombe ambayo ilikuwa inawaadhiri vijana. Ile ni pombe haramu, na utapata kwamba kwa sababu ni rafiki yake manjoka, alikuwa amekubaliwa kuendelea kufanya ile biashara. Kauli inayofuata ni kwamba viongozi katika kuangamiza wapinzani wao. Utapata kwamba viongozi wabaya huangamiza wapinzani. Hata jamii tunayoishi sasa, viongozi wengine utapata wanaangamiza wapinzani wao ili wasiweze kufanya nini, kuwasumbua wanapokuwa katika mamlaka, ama ili wasije kuwaridhi siku moja. Utapata kwamba yule manjoka alikuwa amemwangamiza yule Jabali, na utapata kwamba anawaua kwa amri. Jabali anauawa kwa amri ya manjoka. Alafu utapata kwamba pia Tunu ambaye alikuwa ni mwanaharakati wa kutetea haki za wananchi pale Sagamoyo alijeruhiwa vibaya sana. Alitumiwa wakora, wale wakora wakaenda wakampiga, wakamuumiza mtu wa muhongo. Ile ni kazi yake manjoka. Hata jamii tunayoishi, viongozi wabaya huwa vile, wanadhalilisha wenzao ama wapinzani wao. Alafu mwisho, viongozi wengi usahau wananchi waliowachagua, huku wakiendelea kujilimbikizia mali. Utapata kwamba manjoka na vikaragosi wake alikuwa anajilimbikizia maji. Kama vile Kenga, utapata kwamba alikuwa anaambiwa atapewa ardhi ya pale sokoni. Pia huyu manjoka alimiliki ile ardhi ya pale sokoni. Jambo kubwa lilifanya soko kufungwa ni kwamba walikuwa wanataka kujenga hoteli ya kifahari pale. Na utapata kwamba kwa sababu manjoka akutaka kujulikana anataka kufanya nini, alisema kwamba soko ni chafu, na kwa hivyo litafungwa bandala ya kufanya nini, bandala ya kunadhifisha. Kuna kauli nyingi katika kile kitabu zinazoonyesha kwamba vile viongozi
ama vile Manjoka na washauri wake walitumia uongozi vibaya. Tuandikie katika ile sehemu ya comments hapo chini. Tumefika mwisho and wakati ne. Kwaheri kwa sasa.